Nazungumzia wale wasiokuwepo ambao hawajawaita kwenye kikosi, lakini pia wale ambao wameitwa. Amemtaja Dickson Job pia tumeona amerejea, lakini bado maswali ni mengi. Kuna wachezaji ambao hawachezi wameitwa, lakini kuna ambao pia hawachezi na hawajaitwa kwa sababu ya kwamba hawachezi. Sasa hapo mimi nakuwa na kwa nini wengine wachezi wameitwa, wengine hawachezi hawajaitwa kwa sababu hawachezi. Na kwenye kucheza hapo tuliweke sawa sawa kwa maana ya kupata nafasi katika timu yao, kwa maana ya kuanza pingine kikosi cha kwanza ama kuingia sabu. Hiyo ndio maana kubwa ambayo unaibainisha, kwa sababu Msuva yeye sababu zake zimeeleweka kweli kweli. Ziko wazi. Ziko wazi, lakini Mbwana Samata kuna sababu mbili tatu hivi ambazo zimesababisha, lakini bado ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Taifa Stars. Jemedari Saidi, nataka tuanzie kwenye eneo la golikipa kwanza. Tunaona vijana hawa ambao wameitwa Yona Msheri pamoja na Ali Salum. Ni vijana ambao bila shaka kwenye klabu zao hawapati fursa sana ya kucheza. Huu ni ukweli. Angalau Yona yeye kwa sababu kwenye hizi klabu za madaraja ya kati yeye alionyesha pia uwezo mkubwa sana wakati yupo Tanzania Prisons, lakini Ali Salum pamoja na Msheri wao namba imekuwa changamoto kweli kweli. Ile eneo la goalkeeping Jemedari, ni eneo nyeti kwa kiasi gani, na hawa walioitwa kwa tathmini yako unaona ni vijana ambao tayari wako sawa sawa? Kwanza kutuanza na Yona Amos. Naam. Yona Amos sio angalau. Yona Amos msimu uliopita ndio golikipa namba 1 wa timu ya Prison. Yes, ndio. Maana yake kwamba alikuwa anacheza na wote, tunaweza kusema kwamba kiwango chake tumekiona. Ndio. Hakuna mtu anaweza kuweka doubt juu ya kiwango chake. Kiwango chake ni kilikuwa kikubwa msimu uliopita. Lakini hata msimu huu ambapo amejiunga na Pamba Jiji, amecheza mechi zote mbili ambazo Pamba amecheza za ligi mpaka sasa hivi. Na kama kuna mtu aliweka Pamba hai kwenye mechi zote mbili, basi yule goalkeeper Yona Amos amekuwa na kiwango kikubwa bado kimlangoni. Yeah. Na issue ya kucheza national team, it's not only kwamba unacheza Simba, unacheza Yanga, unacheza Azam, ni kwamba performance yako wewe ikoje. Ndio maana hata unapoita wachezaji, wako wachezaji wanatoka kwenye timu zingine na wanakuja kwenye national team wakaperform. Na wakati fulani hivi walikuwa wachezaji wanatoka timu za mikoani huko na wanakuja wanacheza na wanawaika wachezaji wanaocheza Simba, Yanga substitute. Sio. Kwa hiyo it's about performance ya huyo goalkeeper husika. Na tumi Yona, Ali na Msheri. Ndio. Yona is the best kwa sababu anapata nafasi ya kucheza ya moja kwa moja na muda mrefu. Na issue ya wengine wameitwa wanacheza, wengine wameitwa hawachezi, hawajaitwa. Nafikiri watu wengi wanazungumza issue ya Aishi Manula aswai hajaitwa kwa national team. Yeah. Mimi nafikiri mwalimu yuko sawa sawa kwa nini hajamwita Aishi Manula. Aishi Manula na zaidi ya miezi mitatu alikuwa hajavaa gloves kwenye mikono yake. Mm. Sio kwamba anakosa kucheza tu, lakini hafanyi mazoezi kwa sababu alikuwa anaumwa, ana injury. Amerudi juzi. Hata siku 10 hazijafika tangu arudi Simba. Ndio ameanza mazoezi na timu. Hakuenda pre-season, hakujumuishwa Simba wakati wowote tangu ameumwa, anaanza mazoezi. Maana yake hata hapo Simba watu wanafikiri acheze kwa sababu aidha anakosa namba wanapata akinali. Hapana, hapo Simba kwenyewe amepewa muda wa walau wiki tatu au mwezi mmoja aendelee kufanya mazoezi, arudi kwenye kiwango chake. Sasa huyo unamhitaji kwenye national team? Kwa sababu kabla hatujalaumu, kwanza tunatakiwa tuangalie tufanye uchunguzi mdogo kuhusiana na huyu tunayemtaja. Kishu ya Aishi sasa ni kwamba Simba kwenyewe, hata kama Aishi akiwa hana kiwango anakaa Kamara, Aishi atakuwa substitute. Lakini kwa nini akae substitute? Kwa sababu hakuwa sehemu ya timu kwa pre-season tangu amefika, hata siku 10 hajamaliza, na Simba wenyewe wamempa time ya kuendelea kurudi kwenye kiwango chake. Sasa watu wakimwona anarushwa, anarushiwa mpira au anapigiwa shot kidogo, anaruka na dive, watu wanaona yeah, Manula is on, anapaswa kurudi. Hayo ni mazoezi. And we are talking about match ambao tunakwenda pale, mchezaji anatakiwa awe fit 100%. You are not playing lakini you are fit, si ndio? Huchezi kwenye timu lakini wewe uko fit. Sawa. Kwa hiyo Aishi Manula hajafika hiyo standard.
as to why hajaitwa kwenye timu ya taifa. Kuna kipindi Hansi coach Adel Amrosh wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars aliwahi kubainisha juu ya eneo hili la goalkeeping kwamba yapaswa kama taifa tuliangalie kwa jicho la tatu kulikweli. Tunakoelekea tunaelekea kuzuri kulikweli. Manake naona pia Kawawa aliitwa lakini naona safari naye hakuitwa na alikuwa tayari ashaanza kuingia katika taratibu zile za magolikipa. Amroch nilisikia kauli yake. Yeah. Na alikuwa anasisitiza kwamba hao magolikipa wazawa wapewe nafasi kwenye hizi timu kubwa. Yeah. Yani nafasi ya kuwa wanaanza kwenye vikosi vya kwanza. Sasa issue ni kwamba hawapati nafasi kwa sababu kuna wanaojua zaidi yao. Yani watu wameangalia kuna quality ambayo inahitajika na hiyo quality haipo Tanzania, iko nje ya nchi. Ukitazama Simba wana magolikipa wa kigeni wawili. Ayubu Laclet, maana hatujasikia taarifa ya kuachana naye. Kwao bado yupo na aliongeza mkataba. Lakini wametazama wana Huseni Abeli ambaye alisajiliwa kutoka KMC. Wamemtazama Ali Salim, kuna Manula. Bado wameona hawatoshi. Wamekwenda kumchukua Kamara. Umeona ni kwa sababu sio makosa yao. Wao wanahitaji kukompiti kwenye level ya kimataifa. Na quality wanaohitaji hawaioni ndani, that's why wanakwenda nje. Leo nikikuuliza utampanga Msheli au utampanga Komeni Abubakari mbele ya Jigui Diara? Kila msimu tunazungumza hapa quality ya Jigui Diara jinsi ambavyo imekuwa juu. Azam wamejaribu magolikipa wazawa mara kibao wanawafelisha. Wameamua kwenda Elmereki kuchukua golikipa wa kigeni. Ilifika hatua mpaka wakaenda Ufaransa kumchukua golikipa ambaye analipwa dola 10,000 kwa mwezi, Alhamada. Na mkataba wa Alhamada ukiutazama, kila akidaka mechi akipata clean sheet ana hela ya kutosha. Umeona clean sheet 5 dola 5,000, clean sheet 10 dola 10,000. Ndivyo mkataba wa Alhamada na Azam ulivyo. Wameinvest pesa nyingi sana kwa goalkeeper wa kigeni kwa sababu quality wanayoitaka nchini haipo. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje kuipata hiyo quality hasa? Ndio narudi kule kwamba tunatakiwa kuzalisha wachezaji wetu ambao wana hiyo quality. Yaani shortcut tuachane nazo. Tuinvest kwenye kutengeneza wachezaji wetu wenye quality. Ileo kila mwalimu anahitaji goalkeeper ambaye ana footwork nzuri. Team service zinahitaji kujenga mashambulizi kutoka nyuma. Tujiulize Tanzania tuna hao magolikipa wangapi ambao ni ma playmaker? Ndio. Mimi ukiniuliza nitakwambia Samuel Mshelli anajitahidi. Lakini Manula hakuwahi kuwa na hiyo quality ya kuwa comfortable na mpira mguuni. Ni shortstopper mzuri. Sasa watu wanahitaji hiyo quality inabidi waende mali wamtafute Jigui Diara. Simba wanahitaji hiyo quality inabidi waende Gine wamchukue Kamara kwa sababu atawaofa hicho kitu. Kwa hiyo ile kauli ya mwalimu aliyepita Adel Amrosh naielewa kama kocha wa taifa kwa sababu anahitaji kuwa na squad ambayo itakuwa ni bora zaidi. Lakini sisi mfumo wetu wa kutengeneza wachezaji wenye hiyo quality bado hatuna. Yaani tuna shortcut nyingi sana. Ili hao watu wapate nafasi kwenye hizi timu kubwa kama taifa lazima tujipange kuwekeza kisahihi kwenye kutengeneza wachezaji wenye quality. Kuanzia kwenye vilabu, wachezaji waanze kutengenezwa kwenye academy, wapewe game time kuanzia huko chini. Kama taifa tuwe na vituo vya kulelea watoto ambapo vina quality. Kama taifa tuzalishe walimu wa kutosha, wachezaji wanaoritaya wanaachana na mpira tuwaendeleze wasome wawe makocha. Tukiwa na makocha 3,000 wenye quality ni rahisi sana kutengeneza generation ambayo itakuwa ni bora. Na Simba na Yanga au Azam hawatamani kutumia pesa nyingi kwenda kuchukua magolikipa nje. Wanafanya hivyo kwa sababu ndani hakuna hiyo quality. Evans, bila shaka vijana hawa ambao wameitwa katika eneo hilo nyeti kulikweli la golikipa wanapaswa kutuonyesha kile ambacho imani ya kocha Hemedi Morocco amewapatia.
lazima aonyeshe kwa sababu na hakuna option nyingine yoyote, tayari mmepata nafasi ya kuwa kwenye timu. Kikubwa ni kwenda kuperform kwenye kiwango ambacho watu wengi wa hawaamini kama mnaweza mkafanya hivyo. Inabidi wa prove watu wrong kwamba wanaweza kupambana na wanaweza wakatupa matokeo pale ambako tunayahitaji. Kikubwa ni wao tu kwenda kuitumikia national team, kujua hili ni taifa na sio club, kwa sababu unajua kuna watu wengine wamepata nafasi ya kwenda nje ya mataifa mengine kwa sababu ya games za national team. Kuna watu wamepata nafasi ya kutoka kwenye mataifa yao kwa sababu ya mechi za national team. Kwa hiyo inaweza ikawa ni nafasi nyingine pia kwao wakashine, watu wakawaona, wakapata nafasi kwenda kucheza mahali pengine. Mimi naamini inawezekana, kikubwa ni performance iwe nzuri tu kwenye mchezo. Mimi nataka kuongeza kitu kidogo hapo kuhusiana na magolikipa, namna tunavyowachukulia na kile ambacho kinatokea kiwanjani. Unajua Manula tumemuona wakati anakuwa goalkeeper bora. Alianza kama hawa wengine. Tena kwa kujengewa imani. Alicheza mechi moja Manula dhidi ya Nigeria. Moja kati ya mechi ambazo zilimpa umaarufu mkubwa, ilichezwa Nigeria. Stars ilifungwa 1-0. Lakini alifanya save nyingi sana. Nyingi mno. Watu wanamkumbuka mtu anaitwa Said Nduda. Alikuwa goalkeeper wa Mtibwa, akaenda Simba, akawa anacheza na Manula wakati mmoja. Wakati fulani Nduda alikuwa achezi pale kwenye timu. Lakini timu ikaenda kucheza Kosafa. Baada ya kucheza Kosafa, alikuwa goalkeeper bora wa mashindano ya Kosafa. Dhidi tena mbele ya Manula ambaye alikuwa amecheza mechi nyingi. Alafu Nduda alikuwa amecheza mechi moja tu. Na yeye ndo akawa goalkeeper bora wa mashindano. Kwa sababu alifanya save nyingi mno. Watu wengi liwashangaza hiyo kitu. Kwa as to why huyu amekuwa goalkeeper bora. Yeah. Nasa kusema ni kwamba unajua hapo kuna mtu mmoja hivi mtangazaji anaitwa Hassan Hemedi Mvula. Huwa ana kauli moja, anasema kipato huleta majivuno. Kipato huleta majivuno. Ni kweli kauli yake yanipenda sana. Anasema kipato huleta majivuno. Una maana gani? Mkae wewe ukiwa una kipato kidogo. Yeah. Sawa. Bajeti yako itatanuka. Ni kweli. Utasema haiki haya tana. Na usipokuwa makini unanunua ile na ile. Lakini siku utakapokuwa na hela ngama, ndio utarudi pale pale. Utaona kumbe muogo, kumbe wewe unafaa. Unafaa kabisa kwa chai. Sawa. Na utasema nimekula. Ndio. Lakini siku kipato kikitanuka unavuka kwenye muogo na kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu una option. Hii national team. Ingekuwa tunaruhusiwa hata tutumie magolikipa wa nje, hawa tuliokuwa nao tusingewateua. Sawa. Lakini hawa tuliokuwa nao tutaenda kucheza mechi na probability tutashinda. Na goalkeeper atakuwa Ali Salim au atakuwa Mosiona au atakuwa Msheli, na tutashinda, tutashangilia. Unaelewa? Ndio. Tutashinda, tutashangilia. Tumwafunga Zambia goalkeeper wetu Ali. Lakini kama tungetakiwa tupige kura goalkeeper awe nani? Tungeamini goalkeeper awe Jigidiala, awe Kamara, awe Ayubu. Lakini we won against Zambia tena nje na goalkeeper Ali Salim ambaye acheza. Okay. Kumbe Ali Salim aliwahi kutufikisha, aliwahi kufikisha Simba robo finali kwenye penalty. Sawa. Baada ya kuwa hapa Simba wameshinda 1-0 goalkeeper Ali Salim. Wakaenda kule wakafungwa 1-0 goalkeeper Ali Salim. Then wakaenda kwenye penalty wakatolewa. Hii inaweza kutokea hata goalkeeper akiwa Diara. Hii inaweza kutokea hata goalkeeper akiwa Kamara. Tukimzungumzia Ahmada, si analipwa hela nyingi? Kwani Azam tena walienda kuchukua goalkeeper mwingine wa nje? Kabla ya huyu aliyoko sasa, kulikuwa na goalkeeper mwingine hapo katikati, somebody Mohamed Sunani aliondoka. Na huyu alikuwepo. Sio tu kwamba alikuwa baadaye alipata injury, lakini kiwango chake pia kiliwastua kwamba bana we are paying a lot, lakini hatuwezi kuvunja naye mkataba kwa sababu tutalipa zaidi. Wakaenda kuchukua kipa mwingine wa nje. Kumbe hata makipa wa nje kuwa na wenyewe, kumbe wanakuja wanafanya mistake. Makipa wangapi wa nje wametoka Azam ambao walikuwa wanafanya mistake? Yule somebody kutoka Uganda, Kigonya Matias. Alikuja amecheza mechi 2-3 hapa, was fantastic. Mimi ni mmoja kati ya watu walimsifia. Lakini baada ya muda kumbe uhisia. Wakaenda kuchukua kipa. Ndio maana mimi ukiniuliza, tarudi kwa Mbruchi. Tuwajengea uzoefu, tuwaamini magokipa wetu, and they'll make it. The issue ni quality. They have quality. Yani the issue ni quality. Yani unajua hawawezi, uwezi kumchukua goalkeeper ambaye hana quality. Akaja hata kama substitute kwenye Yanga. Unajua issue ni nini? Yani kwa mfano kama pale Simba.
yani mwalimu yuko pale, anamuona Ali Salim, anamuona Hussein Abel, lakini bado amesema nahitaji golikipa mwingine. Anachokidimandi hawana. Huo ndo ukweli. Mimi nimemuuliza swali jemedali. Una Msheli. Yes. Una Komeni Abubakari. Utamdrop Jigui Diala kuwachezesha hao? Ndio maana nakwambia ukiwa na option utachagua Msosi. Sawa? Lakini ukiwa umebanwa utasema mimi nitakula ugali wiki yote. Sawa? Na kumbe utakuja kujua kumbe ugali unatia nguvu na joto mwilini. Ukila ugali utakuwa na nguvu nyingi. Lakini ukiwa una hela ya kutosha, sasa mimi sitakula chips bwana. Mimi nitakulaje ugali? Utaona kama chips ni chakula kitamu kulikoni ugali. Si ndio? Nachosema hata anachozungumza mwalimu, wenzetu pia wameendelea na walikuwa na nafasi ya kuweka wa kutengeneza openness kwamba makipa watoke nje, wakaweka misimamo kwamba eneo hili hatusajili mtu wa nje, watatafuta watu wa ndani. Hiyo nguvu ya watu kuwekeza kwenye ku groom goalkeepers itakuja with regulations kwamba bwana sajilini hapa, no, kila mtu utakuja kugundua kumbe okay Komeni Abubakari alikuwa anafichwa tu. Utakuja kugundua kumbe Amos Yona is the best goalkeeper. Tulikuwa na kina Karambo ambao wamekwenda wakacheza AFCON. Sawa? Is nowhere to be seen. Shida kwa sababu haku, yes, hawezi kupata nafasi ya kuendelezwa. No. Kwa sababu timu ambazo wote tunaziona zina option ya magokipa wa nje. Unajua hawa vijana wana matatizo. No. Tumeona Coast Union golikipa wao mkongomani Lei Matampi ameumia. Yeah. Mechi na Azam akapewa golikipa namba 2 mzawa. Yeah. Alichokifanya kila mtu alinyoosha mikono. Kula chuma tano na Azam mbele. Kule nao pia na Bravo pia. Kaenda wakasema tunamdrop huyu kipa namba 2. Tunampeleka golikipa namba 3 ambaye ni mzawa. Yeah. Wamekwenda away na Bravo, kilichowakuta wao ndo wanajua. Lakini wale ambao wamekuja kucheza ilikuwa ni lini? Sasa issue ni nini? Quality inayohitajika. Wa hivi vilabu wanaona hawaipati nchini. Matampi yani, amekaa juzi hapo. Mimi ngoma mzima uliomalizia. Mimi nasikia mkali wa dimba. Mimi niko hivi. No. Wiki mbili zilizopita jemedali hapa ndo alikuwa anamsifia Jigui Diala akitaja class yake na quality aliyokuwa nayo. Swali langu nililomuuliza bado hajanijibu. Una Diara yuko pale. Una Msheli, una Komeni Abubakari. Utamdrop Diara kuwachezesha hao wawili? Anijibu ndio au hapana. Unajua labda nikizungumza labda watu wamnielewe. Hakuna siku nimewahi kusema Diara sababu kipa mzuri, wala leo sijawahi kusema goalkeeper Diara kwamba anazidiwa na Komeni wala anazidiwa na Msheli. Wala sijasema hivyo. Wewe ulisema Diara ni top goalkeeper, ulimsifia quality. Sijawahi kuondoa hilo neno. Mimi nimemuelewa jemedari alipojibu. Sijawahi kuondoa hilo neno. Acha ajibu yeye. Nitajibu vile vile tu. Sijawahi hata siku moja kusema Diara sio goalkeeper mzuri. Is the best goalkeeper. Nimewahi kusema Diara is the best goalkeeper mbele ya Manula. Sawa? Mtasemaje Diara sio goalkeeper mzuri mbele ya Komeni Abubakari au mbele ya Msheli? Kama nimewahi kusema Diara ni goalkeeper mzuri mbele ya Manula, kwani kwenye nchi hii who is the best goalkeeper kama nchi zaidi ya Manula? So any goalkeeper kutoka nje akiwa zaidi ya Manula, he is better than anyone huko chini. Si ndio? Sawa. Nacho kisema mimi tunayaona haya yote kwa sababu tuna option. Sawa? Tukiwa tukiaminishana kwamba jamani kwenye eneo hili hatutaki goalkeeper wa nje. Hivi kwa nini sikiliza story ya Yanga walivyomfuata Msheli. Wanaenda mpaka Msheli anasema ngoja nikaswali. Watu wakaulizana, jamani tumesajili goalkeeper au tumesajili imamu? Imamu amsikii. Sawa. Kwa sababu gani? Hao watu wanawekwa hapo kusubiri mtu aswali kwa sababu gani? Nini kinawaweka? Quality. Si ndio? Lakini haiwezi kwenda, unajua mpira uko hivi. Unless uwe mpira wenyewe kabisa unakusumbua. Yeah. Hauwezi kuendelea au kukua kwenye kwa mchezaji. Kuna kuja na kucheza mechi, sio mazoezi. Sasa you make mistakes, unaenda kwenye kiwanja cha mazoezi unaelekezwa. Niwaambie 1988 the best goalkeeper wote na mtu wa Tanga wa Coast wakati wanachukua kikombe, was marehemu Hamis Makene. Yeah. Si ndio? Second goalkeeper alikuwa Mohamed Mameja. He was not playing. Si ndio? Alipokuja
alipokuja Simba akawa goalkeeper namba 1, nchi inamtambua Mwameja kama one of the best goalkeepers kuliko ni Makene. That's it. Unasikia mkali wa Dimba? Ili tuweke hilo azimia. Yeah. Azimio kwamba tusisajili maybe magolkipa wageni, tutumie wa kwetu. Mm. Tukubali kuinvesti, kutengeneza wachezaji wenye quality. Tukishakuwa na miundombinu ambayo ni sahihi, kwamba tuna uhakika wa kuzalisha wachezaji wenye quality. Sasa hivi goalkeeper sio kustop michomo tu. Tuna demand vitu vingi sana kutoka kwa magolkipa. De Gea ni kipa bora sana kuwahi kutokea duniani. Lakini imefika hatua United wamemdrop kwa sababu tunahitaji sasa hivi kujenga mashambulizi kutoka nyuma. Tunahitaji goalkeeper ambaye yuko comfortable akiwa na mali. Goalkeeper unatakiwa kutengeneza triangle na ma center back. Umeona eh? Sasa goalkeeper kama unarudishiwa mali wewe unabutua and then you are not good enough. Sasa kama taifa tukikubaliana kwamba tunatumia magolkipa wetu, tukubali kugenerate magolkipa ambao ni bora na wachezaji kwa ujumla. Hasi mimi nakuelewa, nataka tuifunge hii hapa issue ya magolkipa. Moja, wakati Aishi Manula hajaumia ndani ya Simba, Simba alikuwa anavimba kweli kweli. Simba alikuwa hawafikirii, hawawazi juu ya magolkipa wa kigeni. Lakini baada ya Manula kuumia wakaenda kwa Ayub Lakle. Na Ayub Lakle naye ndio hivyo pia ana changamoto, wakaenda kwa nani? Kwa Kamara. Kwa Kamara. Lakini Ali Salum yupo, Hussein Abel yupo. Alafu twende mbali zaidi. Msheri ni moja kati ya vijana ambao mimi nawakubali. Wana kipaji wanacho. Lakini huyu hapati nafasi ya kucheza, unamuitaje timu ya taifa? Yaani lengo la kumuita ni nini? Akapata uzoefu? Si bora muite huyu Manula ambaye ana uzoefu na atawashauri wenzake. Mimi huo ni mtazamo wangu. No. Jemedari usipingane na mtazamo. Mimi nakubaliana. Sasa sikiliza. Mtazamo wako mimi naukubali. Ndio. Mimi naukubali kabisa. Wala sipingani nao. Lakini mimi nakusaidia kitu kimoja tu. Huwezi kumuita goalkeeper ambaye hajafanya mazoezi. Umemsikia mwalimu? Amezungumzia kuhusu pre-season ya Msuva. Ndio. Si ndio? Umemsikia mwalimu? Akataja pre-season. Manula hajacheza muda mrefu, hata mazoezi hajacheza. Sasa mhitaji na sio timu. Msuva huyu hakuwa na timu chini ya Kimponsi na aliitwa na alituokoa. Yes, hakuwa na timu. Huyu Msuva huyu. Twende kidogo kidogo. Nataka kusaidia wachezaji wengine ambao hawajawahi kuwa na timu. Naam. Ambao wamewahi kuitwa. Sawa. Na wakawa wanacheza national team. Naam. Sawa. Lakini ilitokana kwamba ulikuwa na timu ukafanya nao pre-season mkacheza alafu mkaachana katikati kusukana na matatizo yenu. What happened to Msuva? Alikuwa Wydad akacheza mazoezi, yana kafanya maandalizi, alafu wakati wa madai tunakumbuka Msuva alitoka kambini kabisa kuja huku. Lakini alishafanya maandalizi yote. Akaja akawa anafanya mazoezi. Sawa? Aishi Manula, kwanza eneo analocheza ndio sehemu ambayo mpira unapita. Twende kidogo. Kwa nini umuite Michelle ambaye eneo hilo hilo linapita alafu apati namba yake? Anafanya mazoezi. Manula hajafanya mazoezi sehemu yoyote. Hakuwa sehemu ya Simba iliyosafiri kwa pre-season. Ana siku pungufu ya 10 ndio ameanza mazoezi. Unamhitaji huyo? Wewe kocha unaonekana una matatizo. Na hakika kabisa. Yaani wewe kocha unaonekana una shida kwa kweli. Unamuita mtu amefanya mazoezi chini ya siku 10, unawaacha watu ambao wamefanya mazoezi na timu zao pre-season hata kama hachezi mechi lakini he's fit. Kuliko ni Manula ambaye ana siku 6 mazoezini. Wote onekana huyu kocha na Kagera Sugar kule si wapo magolikipa kibao ambao wanapata nafasi ya kucheza. Sasa hiyoona wameita. Sasa si makosa makipa si watatu mzee tuite. Au kwa sababu tuite mpaka kipa waje keti tutoke tukaite kipa na Mungu hasa itakuwaje. Au lazima kubalance Simba na Yanga. Mimi naona kwamba issue ni nini? Issue ni issue sio kuwa golikipa namba 2 kwenye klabu yake. Tumeshuhudia Manchester United golikipa namba 2 ni Bindri. Bindri ni Mturuki. Linapokuja swala la timu ya taifa ataki, Bandri ni panga pangua kwa kikosi cha kwanza cha ataki. Lakini United anasugua bench. Lakini the issue ni kwamba kila siku anafanya mazoezi na timu. Okay. Umeona Carrington yuko pale anafanya mazoezi. So yuko fit kwa ajili ya kucheza. Kwa Msheli na Alisali mkuitwa na Manula kuachwa ni sahihi kwa sababu Manula is not fit. Si ndio? Sasa kama hayuko fit and then unawaachaje hao ambao wanakaa benchi lakini wanahusika kwenye program na wanafanya mazoezi? No. Aaron Ramsdale si yuko Arsenal. Arsenal.
Anacheza? Acheze. National team? Anaitwa. Basi sawa hilo limeka. Lakini pia umewataja wa magolikipa wengine wa timu ya Kagera na lakini mimi pia nikijaribu kuangalia hata katika mechi ambazo zimechezwa ni Yona Amos ndo ameonyesha kiwango kikubwa kuliko wengine. Pengine ndo maana ameitwa. Basi sawa tuko sawa. Au namtaka Leni Kisu? Na mbado tupo na wewe tukiachakata yale ya kimichezo. Sasa wakati pia tunaitazama hii taarifa juu ya Taifa Stars. Yep. Tulibainisha hapa awali wakati nafungua kipindi kwamba tutamtafuta baba yetu mzee wetu Ali Samata. Juu ya Bwana Samata ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajaitwa katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Na mimi niliwahi kufika pale Bagala pale rank 3 nyumbani kabisa kwa mzee Samata. Na wakati tunafanya mahojiano mazungumzo alinidokeza kwamba Samata ilifika kipindi alitaka kuachana na timu ya taifa kulingana na namna ambavyo Watanzania wanamzodoa. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.